Vijana watakiwa kubuni fursa za uzalishaji mali. Ripoti kamili na Reginald Nesika. Viongozi pamoja na waumini wa kanisa la Waventisti wa Sabato la Mtoni mjini Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wamefanya harambee ya kuchangia ujenzi wa kanisa hilo unaotarajiwa kugharimu shilingi milioni 400. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akawashe mioyo ya ukarimu katika mioyo yetu ili tuweze kukutolea sadaka kwa ajili ya kukamilisha kazi yako. Na baada ya kuwa tumekufanyia ibada takatifu, ibada ya matoleo, Baba ukabariki kazi za mikono yetu. Akiongoza harambee hiyo, naibu waziri wa madini Profesa Shukran Manya amewaasa vijana nchini kuwa na uthubutu wa kujiletea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Lakini unakuta kijana yupo amekaa bure anasema mimi siwezi. Huwezi kijana? Na Biblia inasema vijana mna nini? Sasa mnasoma Biblia gani? Kijana huwezi, vijana mna nguvu. Fikra za kipanzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umekaa na dhana kichwani kwako za kudhani kwamba mimi sifanye nini? Siwezi. Na kwa sababu imeshakuwa ni dhana kichwani, na kweli utafanya nini? Hutaweza. Profesa Manya pia amewahimiza wazazi kuzingatia malezi bora ili kujenga taifa la watu wenye maadili mema. Yaani mtoto umemzaa lakini saa zote ni kumlaani. Wewe hutawahi kuweza tu. Yaani ndio maana mama mwambie mtoto. Yaani unamwambia tu hivi kweli wewe utakuja wewe na wewe na mji wako kweli anyanye jana hilo. Yaani ni laana tu kila wakati. Unapokuwa unamlaani mtoto. Okay, wewe unakuwa nadhani kwamba naongea na mtukana, lakini ndiyo mawazo yanayokaa, maana tumeangalia kwamba dhana za kipanzi zinaambukizwa. Zaidi ya shilingi bilioni 34 zikiwa ni fedha taslimu na ahadi zimepatikana katika harambee hiyo, huku askofu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Mara na Ukerewe Ezekiel Ojwang akiwanyoshea kidole wale wanaotoa ahadi bila kutimiza. Natoa ahadi kwamba nitatoa kiasi fulani lakini haleti. Hapendi wale wanaotoa nadhiri lakini hawatimizi. Mungu wetu anataka wale wote wanapotoa ahadi zao basi watoe ahadi zile za kweli zitakazoweza kutekelezwa. Roger Ndesika, TBC, Mwanza.